kupitia ni kama umeniroga. Na baitha, ebu kote ni kiasi wase. Si badala tuna hivi kila mtu wakaido, si tungechoza za game. Kwa tutopdea hivi. Ine idea fiti. That makes sense. God have mercy upon us. God have mercy upon us. Shali we fei wewe. Yani wewe ndio unaweza amua that vitu kama hizi zifanyike hapa hivi. Leo ulikuwa na furahi nini? Kuinua mikono juu. Eh? Kazi yako wasichana ukiambia wakiti sasa mikono unaweza inua juu. Lakini wewe zinaweza kazi hizo mikono zako kwenda kufanya kazi, si ndio? Muangalie. Alezi maana, ndio maana. I'm very stupid, I'm very foolish. We must learn a lesson. This is plain. Jesus! Jesus! Then I hide the baby and they're waiting.